onesho letu linaitwa Rushwa ya Ngono. Wazo la kufanya hii dance lilitokana na wanafunzi wenyewe baada ya kuwa tumejadiliana nao, na hasa limetokana na wengi kutokana na uzoefu wao katika shughuli zao mbalimbali za dance. Katika onyesho letu utaiona kuna sehemu moja, kuna kipengele ambacho kinaonyesha Rushwa ya Ngono, ni pale yule jaji ambaye amepewa jukumu la kusimamia mashindano. Kulikuwa kuna mashindano fulani ya dansi, anaweza kushawishika na mwanamke na kumpa maxi za juu sana yule mwanamke, hata kama ukiangalia wale wengine waliotangulia wamefanya vizuri zaidi yake. Hii inatufundisha nini? Rushwa ya Ngono ni hatari. Rushwa ya Ngono inakosesha haki, na unapoteza vipaji vingi kwa kupenda rushwa hiyo ili uweze kutoa tu max ovyo kwa ovyo. Kwa hiyo Rushwa ya Ngono si kitu kizuri, tujaribu kukiondoa katika jamii yetu. Umeangalia onyesho, umetusikiliza sisi. Sasa tafadhali angalia tena.